Azamu, Sergeant Luke Mango. Mheshimiwa Rais, hivi sasa tunaomba Mheshimiwa Rais hivi sasa tukuonyeshe gari zetu za kazi, gari ambazo tumeweza pia kuzinunua, kama vile umesikia hapo kwamba askari tayari wako tayari kuelekea mbugani. Hizi ni gari tunawapea waweze kwenda kutenda ile kazi. Gari tatu za mwanzo, Mheshimiwa Rais, hizi ni gari zinatumiwa na wakuu wa areas, area conservation senior assistant directors, wanatumia aina hizi gari tatu. Gari zinazofuata baada hizi tatu ni gari zetu za patrol vehicles. Vile tunakaa mgongo kwa mgongo, Mheshimiwa Rais, inamaanisha kwa muindaji haramu ukirusha risasi moja kuna kumi zinazotokea kwa kila upande wa gari hii. Tunazipenda vile zilivyo kwa sababu zinatupatia mwendo kufika sehemu mbalimbali ya hizi sehemu zetu za kazi. Kufunga kazi katika maonyesho haya, Mheshimiwa Rais, ningeomba uangalie upande wa kushoto. Hii gari ni kufunga kazi. Ni gari wakati tunahamisha ndovu wakileta shida sehemu fulani, ama wakiwa wengi mahali fulani tunahamisha kwenda mahali ingine. Inatumiwa na kikosi chetu maalum, capture unit. Kwa hivyo hili linaweza beba ndovu wawili, takriban tani karibu 18, mmoja akiwa 9 kwa 9. Kwa hivyo tunajivunia kabisa, na uwezekano wa kufanya hayo yote, Mheshimiwa Rais, ni lile pato ambalo tumepata kupitia e-citizen. Wametuletea hela zaidi na tukafanya hii kazi vile inaonekana. Ni shahiri dhahiri kwamba wawindaji haramu chenu kimotoni. Mheshimiwa Rais, ningependa kwa sasa tulete burudani kupitia askari wale wetu kwa kwata inaitwa kimya kimya, silent drill. Commanders, kama tuko tayari nipate ishara. Haya. Naambiwa gari lazima litoke bila shaka. Asante.